Personal YouTube yangu nilianza 2020 wakati corona iliingia Kenya. Mm-hmm. Kuna mali nilikuwa nafanya kazi na hiyo kazi ilikuwa ni ya restaurant. Sasa mm-hmm. ikakuwa hiyo kazi iliisha mm-hmm. na sasa niko pale hivyo mtaani mm-hmm. niko tu idle hakuna kitu ninaweza fanya. Ukienda kutafuta job unaambiwa sasa job hakuna. So nikakaa chini nikafikiria nini naweza anza sasa nini naweza fanya. Nikajipata mimi mwenyewe mm-hmm. personal nilikuwa napenda ku dance na napenda ku act sana. So you are a dancer. Yes. Hey, watu wangu wamesikia dancer hii. So unaona so mimi nilikuwa napenda ku dance sana na ku act na nilikuwa napenda ku create to group. Groups at least we share something mm-hmm. tukiwa pamoja. So kitu nilifanya sana nikaanzisha hii channel mm-hmm. ni ile kukaa idol mm-hmm. actually sasa si kwanza kwa sababu ni ile tu venye job ilisha nikakaa mtaa mm-hmm. nikashindwa kinyeneza anza kufanya ama kinyeneza do mm-hmm. so niko na acha ni start YouTube channel mm-hmm. nikuwe na dance tunaweka tu clips tu pale. So tuseme ni short ulifungua ulikuwa unataka ukajienjoy huko unataka mambo na pesa. I mean kwa kweli nilifungua kama kuzibamba tu tukishuti pale naweka huko hivyo mm-hmm. Sasa nilikuwa na idea at least zile vitu ambazo niko nazo ndio na kwa channel yangu utapata napenda kusema pata kujua zaidi. Na hiyo pata kujua zaidi sasa kuna zile vitu najua maybe mtu mwingine ajui. Eh sasa na naika pale at least ndio mwingine aweze kujua zaidi ile kitu ambayo ajui. Wow, that's good. So my people, our people, umesikia venye wenzetu wamesema. Najua mko hapo mnangojea je, Cyprian alianza YouTube sababu ya pesa ama alianza sababu ya nini? Sasa ni gani wewe unajua zingine hatujui? Okay, according to me nizaambia mwenye anatazama saa hii kama unaanza channel start with a purpose mm-hmm. usianze tu channel kwa sababu mimi niko na channel ama nilianza channel mm-hmm. anza channel ukijua hii channel naianza kwa sababu fulani mm-hmm. usianze kufanya news kwa sababu Mitch anafanya news mm-hmm. Mm-hmm. maybe you are not passionate with that Kenya anafanya yani lazima uwe na passion na ile kitu unataka kufanya pale YouTube mm-hmm. kwa sababu YouTube itakudisappoint you see utafika pale maybe ulifanya juu mimi nilikuwa nafanya mm-hmm. ufike katika to give up mm-hmm. so that's something ukijua hii kitu niko passionate with it mm-hmm. utafika pale hivyo mm-hmm. umeupload video imepata 10 viewers mm-hmm. in 3 months unaona sasa na mimi nimeupload unapata yangu imepata 1000 mm-hmm. sasa unaona wewe ulianza jumi nilianza uta give up so mm-hmm. ile kimine zambia mm-hmm. kama unaanza channel just nini angalia ile kitu ambayo wewe mwenyewe unapenda mm-hmm. then start nayo kwa hivyo usifanye kitu kwa sababu mtu fulani anafanya maana baadaye itakufa. Yeah. Story yako ni ipi? Ulikula pesa ngapi kufungua YouTube channel labda? Mimi kusema na ukweli, mimi sikuitishwa pesa yoyote na mtu yoyote. Nilifanya tu kusoma pale online. So kama unataka kufungua YouTube account, the only thing that you need namba kwanza, namba yako personal. Usitumie namba ya mtu yoyote na hiyo namba ambayo unaweza kunatumia namba labda umetumia na ID ya mtu. So hiyo namba acha ikuwe na ID umetumia ni yako wewe personal. So when you have that one itakuwa very easy maybe kama haujui process nenda kwenye cyber ukifika pale kwa cyber ambia mtu wa cyber akusaidie kufungua email so from there yani hivyo tu mtu asikwambia tujui lipa pesa fulani cyber ukienda pale atotalipa 50 bob peke yake sasa mimi nakwambia 5000 huyu alikuhaki alinikonga wewe si nikutafute nikuonge mangumi wewe lakini sasa so guys mtu asikwambia ati YouTube unafungua na pesa mingi hapana ni wewe tu mwenyewe hapo hivyo kama uko nio namba nenda pale seba kama unajui kufungua lipa tu 50 bob na kila kitu itakuwa fresh kabisa from there utalani tu hapo Google utalani tu pole pole vitu zingine yeah exactly alafu pia mmesahau kuambia kama mtu amekufungulia account na amekuwekea unajua password mtu wa cyber anaweza akakuwekea password yake manze change unajua ukiwa na YouTube channel ni rahisi sana kuibiwa na muweke wanaita two step verification yeah two step verification hiyo inakusaidia so that mtu ni kesi akalogin account yako lazima wewe mwenyewe uaccept.